tunaenda Diani na leo tunatumia feri. Nimechelewa. How much you take at Mutwafa? It's 10,000. I was in the US. I went there for studies and I decided to stay. Na ukarudi huko? Home is best, my brother. Well, I hope you save pesa. Unajua kuna watu wengine warudi huko bila hii. Hello? Umenione wapi? Mimi ni dada ya tina wangu. Wewe shujaa ukakuja ukampatia mimba. Tuma hizo pesa leo. Chora wa Uber.